Mpenzi msikilizaji, penda sana ukaribisha asubuhi ya leo. Takwamini ubuheri wa afya Mwenyezi Mungu amekujalia, amekulinda, amekuhifadhi. Hivi kwamba umeweza kuiona siku nyingine njema asubuhi ya leo. Niite Mwalimu Eric Kumba kutoka kanisa la Adventista wa Sabato. Mpendwa, maisha ni safari. Maisha yanapanda shuka zake. Maisha mzigo. Ubebe kichwani, begani, toka begani mgongoni, mgongoni mkononi. Mkononi mgongoni, mgongoni begani, begani kichwani, na sio chini. Usiwachilie mzigo ule ukahanguka chini. Zidi kujituma, zidi kutia bidii. Piga mbiu kwa subira. Na unapokuwa katika panda hizi shuka za maisha, inua macho yako tazame mbinguni, maana huko ndiko msaada wako utokako. Mwandishi Yohana akayakatibu haya katika kitabu cha Yohana 16. Mpendo anaomba uandamane nami katika kitabu cha Yohana 16 mstari wake wa 33. Biblia yasema hivi: hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Biblia takatifu yasema hivi. Huyu ni Yohana akianukuu maneno yake Mwenyezi Mungu aliyosema. Akasema hivi: haya nawaambieni ninyi ili kwamba mkapate kuwa na amani katika mioyo yenu. Ulimwenguni mna dhiki. Ulimwenguni mna shida. Kuna changamoto mbalimbali za maisha, changamoto za kikazi, changamoto katika familia, changamoto katika elimu unayotafuta, uchumi unaozidi kudorora siku baada nyingine, na changamoto zinginezo katika maisha. Asema hivi: basi ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, maana nimeushinda huo ulimwengu. Mpendo, asubuhi ya leo unapoamka, unapotoka nje kujituma, jinsi ilivyo desturi yetu sisi kama Wakenya, upenda sana kutia bidii, upenda sana kujituma, basi jitume katika yaliyo kweli, jitume katika yaliyo safi, jitume katika yale yanayopendeza, yale yaliyo na sifa njema. Ikiwapo wema wote ule katika yote unayotenda mchana wa leo, jitume katika hilo, huku ukimtazama yeye aliyepata ushindi dhidi ya changamoto zote za maisha ya sasa na dhidi ya dhambi. Huyu ni Yesu Kristo. Mpendwa, huwe na mchana mwema. Neema zake Mwenyezi Mungu zikutoshe, akulinde na akuweze kukuhifadhi. Barikiwa sana. Hebu tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu uliye mbinguni, tukushukuru kwa neema zako na fadhili zako kwetu sisi. Tukushukuru kwa kipawa cha uhai, kwa kutuamsha tena asubuhi ya leo. Neno jina lako liweze kutukuzwa milele na hata milele. Mchana wa leo tembea nasi, katulinde, ukatunguze, katubariki katika yote tunayotenda, yawe ni kwa utukufu wa jina lako. Mbariki mpendo msikilizaji, mtimizie mahitaji yake kwa utukufu wa jina lako. Maana tumiomba pasipo kusulutisha, bali tafadhali, katika jina kule Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumiomba na hata kuamini. Amina.